tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV blesses you. Karibu tena mtazamaji wa Star TV ambaye unatufuatilia popote pale ulipo. Mungu akubariki sana ambaye umetoa muda wako na kuendelea kutufuatilia. Hii ni Star TV na mimi Stella Shao. Kipindi ni Amka na Tumsifu Mungu ambacho kinaruka kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili na kuendelea. Karibu sana endelee kutufuatilia. Leo niko na mtumishi wa Mungu ambaye tutajadili mada nzuri kabisa, kurudi kwa Yesu au kusudi la Yesu kuja duniani au kuja ulimwenguni. Yesu sawa amekuja, tunaenda makanisani, tunasema tunamwamini Mungu, lakini leo tunaenda kupitia kusudi la Yesu kuja ulimwenguni au duniani. Karibu endelee kutufuatilia. Niko na mtumishi wa Mungu Innocent Mohamed. Hapa utajifunza vitu vingi, utapata vitu vingi, madini mengi, na kama kuna mwingine yuko mbali msogeze karibu, wote tujifunze kwa pamoja. Kabla hatujakwenda mbali, Madam Stella, kile kitabu cha Marko sura ya 2 tupate mwongozo wa neno la Mungu. Na najua uzuri wake watu wa Mungu wanafuatilia ni watu ambao wanapenda kusikia maneno ya Mungu. Maana kwa wengine ni ibada kabisa. Mtu amekaa na subiria la wakati wa kwa Yesu. Ni ibada nzuri sana. Kwa hiyo kile kitabu cha Marko sura ya 2 ule mstari wa 17 anasema, Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Sikuja kuwaita ama sikuja kwa ajili ya wenye haki bali ya wenye dhambi. Ndiyo somo ambalo kutokea hapo, kusudi la kuja kwa Yesu ulimwenguni. Yako makusudi ambayo leo na Mungu atusaidie inapokuwa kuzungumza na watu wa Mungu mahali hapa, neema ya Kristo ikawasaidie katika maisha yao. Unaona hichi kitabu cha Marko kuanzia sura hii ya 2 kuanzia mstari wa 17 tunaona Yesu anasema, alikuwa akiongea na watu na kuambia wenye afya hawahitaji tabibu. Yaani mtu ambaye haumwi, yuko mzima, hana matatizo, hahitaji dokta kabisa. Lakini ambaye ana shida ndio anajua tatizo alilonalo, na hata kwa nalo tatizo kwa atamtafuta dokta. Kwa hiyo hapa nimekuletea dokta ambaye ni Yesu Kristo. Amen. Ndio maana Yesu akasema, sikuja kwa ajili ya wenye afya bali walio nini? Wagonjwa. Sasa pia sikuja kwa ajili ya wenye haki bali walio na dhambi. Kwa hiyo hapo ndio nazungumza Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wakimpinga Yesu kwa habari ya ujio wake na huduma yake katika ulimwengu anafanya. Na Mafarisayo fika mahali wakaanza kumcrash na kuongea maneno mabaya sana. Sasa Yesu akabidi ajifunue ule uhalisia alionao. Akaambia sikuja kwa ajili ya watu wenye haki. Kwa nini? Kwa nini anasema watu wenye haki? Kwa sababu Mafarisayo wao waliamini katika Torati ya Musa. Na Torati ya Musa inafundisha jinsi mtu kupata haki mbele za Mungu. Kuishi maisha ya kufuata sheria. Kuishi maisha ya kufanya matendo kwa njia ya sheria. Unaona walikuwa wakihudumia watu ambao wasiojiweza, wakitoa mali. Kwa hiyo wakifanya hivyo walikuwa wakiamini kwamba wanapata haki mbele za nani? Mbele za Mungu. Kabla tuendelee hapo, nilikuwa natengeneza swali. Unajua kwenye maisha ya kawaida, sisi ni binadamu. Watajua wanasema sisi ni people. Hiyo yote ukishataja mwanadamu tu kuna madhaifu ambayo yuko nayo. Kuna watu wanatufuatilia hapa. Pengine anaona kipindi ni bora kuliko labda kujumuika. Kwa sababu gani? Kuna wengine wamefanya dhambi na wametubu. Yeye kwa yeye anaamini kwamba ametubu, lakini anapata hatia. Zile hatia zinamsumbua ndani ya moyo wake. Hivi kwa nini dhambi ni sana hiyo? Hivi naweza kuamka na kusimama tena, naweza kurudi kwenye nafasi yangu. Hapo neno la Mungu linasema kwamba hakuja kwa watu ambao wenye haki. Alikuja kwa hao wakosaji. Sasa hiyo ameshajua neema ya Mungu, ameshajua amri za Mungu, Mungu anataka nini. Lakini wao binadamu wanakosea. Sasa umempelekea amekosea. Unaenda kufanya uzinzi, unamwambia Mungu nisamehe, lakini zile hisia za hatia. Sio uzinzi tu, vitu vingi ambavyo vinatufanya tusiwe karibu na Mungu. Mtu kama au watu wanamletea na usaidiaji. Asante. Kama ulivyosema Madam Stella kwamba watu wanakuwa na ile hatia
na anaona ile hatia inampelekea mtu atengane na Mungu, yani ukaa mbali na Mungu, au ukaa mbali na madhabahu, au ukaa mbali na wachungaji ambao ndio wanawachunga. Mimi niseme kwa mtu ambaye ameokolewa kwa neema ya Kristo na haki ya Mungu iko juu yake, huyu mtu anapokwenda kinyume tu, hatia lazima iwepo. Hatia ni moja ya uhai wa roho ya mtu, kiroho cha mtu katika namna ya kumfuata Kristo. Ukiona unafanya dhambi na unakosa hatia ndani yako, maana yake ile dhamiri ambayo iko ndani yako imeshakufa. Dhamiri ni ile hali ya kufanya vitu kwa Mungu, kumfuata Kristo kwa msitizo, kumtumikia Mungu, kwa kuamini kabisa mimi maisha yangu nitamfuata Kristo, nitaishi maisha matakatifu. Kuna watu ambao walipookoka siku ya kwanza waliweka azimio, sitafanya dhambi tena. Lakini bahati mbaya mtu anajikuta ameweka dhambini. Mimi niseme ndio kusudi kubwa la Yesu kuja duniani. Wala tufahamu Yesu ni mwenye upendo. Yesu achana picha ya ulimwengu jinsi watu ambavyo wanaihubiri dhambi. Yesu ni mwenye upendo. Kwa nini Yesu ni mwenye upendo? Mtumishi wa Mungu ni Agano la Kale watu waliishi maisha ya magumu sana. Yaani sheria ilikuwa ni ajabu sana. Sheria yenyewe ilikuwa mtu akifanya dhambi ukikamatwa muda huo na wao unaonekana yeye ni makosa. Lakini sasa ona jinsi ilivyo upandelia sheria, maana yake ambao wanafanya dhambi walikuwa wakamatwa. Kwa nini? Hapakuwa na hatia ndani yao. Sheria inaongoza. Kwa kufanya dhambi unaonekana mtu muona, wataongea kwa wakuhani, utapelekwa mahali, utahukumiwa. Lakini Agano Jipya ndio tunaita wakati wa neema. Agano la neema. Mungu alisema kabla Agano Jipya, kitabu cha Yeremia ile sura 32, Yeremia akasema nitaweka sheria zangu ndani ya vibao vya moyo wenu. Anasema hakuna mtu atakayefundisha habari ya kumjua Mungu. Kwa nini? Ukishazaliwa tu utajua Mungu yupo. Ni watu tu wapumbavu wanaosema kwamba hakuna Mungu duniani, hakuna Yesu duniani. ni watu ambao ni kama unaona kuna changamoto fulani kwenye ufahamu wao. Sababu kabla wewe hujaishi dunia, wako watu walioishi. Kabla wewe ukoo wako, babu yako, bibi yako kuzaa, kuna vizazi vishatangulia. Na vizazi ni Mungu afanyaje? Amevileta. Kwa hiyo ni moja kwa moja Agano Jipya, mtu akishamwamini tu Mungu, ile neema ya Kristo inakuwa ndani yake. Lakini kabla yaamini Mungu Agano Jipya, neema yenyewe inakuwa iko juu. Mtu hajiokoi tena kwa uwezo wake. Mtu hajiokoi tena kwa nguvu zake, bali tunaokolewa kwa nguvu ya Kristo msalabani. Yesu alikubali kuuawa msalabani ili kutulipia deni la dhambi. Kwa hiyo kila mtu ambaye unanisikia muda huu, yamkini ukata tamaa, umekaa sema mchungaji, nimefika mahali hata kanisani sitaki kwenda, nimefahamu mambo ni mengi, watu wameshanifahamu. Acha nikwambie jambo la msingi. Ni vizuri zaidi sana, kwa maana ukionyesha ile hali yako yenyewe mbele za Mungu na kurudi mautimba Mungu, ambia Mungu nimekosa, nisamehe, nenda kwa mchungaji, mtu atakuombea, usijali. Yesu amekuja kwa ajili ya kuwasamehe watu dhambi. Hilo ndio kusudi la kwanza Yesu kuja wapi? Anasema si kuja kwa ajili ya wenye haki. Maana yake nini? Wa Mafarisayo walijiona wenye haki katika ulimwengu. Walikuwa kitenda mpaka watu. Kumbe wenyewe pia hawana hiyo haki. Wana shida kubwa. Kwa hiyo tusio Mafarisayo ulimwengu leo pia. Watumishi wangu sio Mafarisayo. Washika sio Farisayo. Sisemi sasa ni halalisha kwamba tunafanya dhambi. No. Okay. Dhambi ni mbaya sana mtu wa Mungu. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi inamtenga mtu na Mungu wake. Na unaona matokeo mabaya baada ya Adamu pale kwenye bustani ya Edeni. Utengana na Mungu. Nikitokea jambo la kwanza ni mauti. Ilitokea. Adamu hakutakiwa kufa, lakini mauti ilifanyaje? Ilitokea. Kwa hiyo unapoona mtu anafanya dhambi, unaweza usione katika hali ya kawaida zaidi. Sasa ningia mbele zaidi kwenda ni kuonesha kwamba dhambi ni mbaya sana katika maisha ya mtu. Ndio maana Yesu kusudi lake kubwa anasema si kuja kwa ajili ya wenye haki. Anajiintroduce kwa ulimwengu. Nimekuja kwa ajili ya watu wenye nini? Wenye dhambi. Na utaona katika kitabu cha Yohana sura ya 3:16. Anasema kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee ili kila muumini asipotee bali awe na uzima wa milele. Watu wa Mungu, nataka niongee wapendo. Yesu ana upendo wa ajabu sana. Upendo ambao Mungu ameuonesha kwa ulimwengu. Hakuna mwanadamu anaweza kuonesha upendo huu. Kwa hiyo utagundua kadiri unavyomfahamu Kristo, unamsogelea Kristo, kuna neema fulani kama ungewahi kuiona ama kuisikia, unapoamini iko neema Mungu anakusaidia. Kwa hiyo nisema kusudi la kwanza Yesu kuja duniani ni watu kusamehewa dhambi zao. Na msamaha wa dhambi ulitangazwa juu ya msalaba.
Yesu alipigwa msalabani, alisulubiwa msalabani. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo, mimi na wewe leo tupate kukombolewa, tupate kuokolewa. Na si leo miaka 21 Juma Stella, sisi tumezaliwa na familia za Kiislamu bwana. Ilikuwa ni Islamic religion kabisa. Ni mtoto wa shehe pale Tanga anafahamu. Mimi ni mtoto karibuni mtoto wa 9. Vijana wengi wa Kiislamu wana mtindo, yani sio wote. Yani hii ni kesi ambayo nimepata zaidi ya 2-3 kwenye jamii tu. Tofauti. Unaweza kukuta amempenda binti wa Kristo au amependana. Ana upendo unatengenezwa na watu. Tuseme wao watu wamependana. Anaweza akakubali kabisa kubadilika na kuwa mtu mwingine na mimi ni mwingine. Wanaweza wakaenda lakini wasibini. Anarudi kule. Ni wachache sana ambao unakuta wamesimama. Mimi nishawahi kumwona mmoja kabisa mkwetu. Yaani kijana Kiislamu amepata binti wa wani. Wamekubaliana kwamba watadumu katika Ukristo. Wakienda kwenye Uislamu, maisha yanaendelea. Lakini wengi wao wakiingia kwenye Ukristo, hapo katikati baada ya miaka kadhaa au muda kadhaa, kuna namna unakuta mmoja amerudi kwenye dini yake. Sio za binadamu. Yaani kuna vitu mpaka unajua wakati mwingine mimi na wakati akili nijia kwamba mimi kweli. Sababu naongea kwa watu na mpaka leo mimi Qur'an ndani haijatoka. Mimi of course maisha yangu yote, baba yangu, mama yangu, uko mzima na Uislamu. Na mpaka leo nawapenda, nimezaliwa katika familia hiyo. Mimi nazungumzia tokiini cha kurudi kwa Yesu Kristo. Sasa sina uzoefu sana watu ambao wameingia kwenye Ukristo baada ya kurudi huko. Ni wenyewe misingi ya kusoma na Mungu wao. Sababu vijana wengi pia siseme vijana, hata watumishi wengi wameingia kwenye masuala ya kumfuata Kristo, wametambua kuna fedha. Mimi nilikuwa nina kibiongo. Unaoniona mimi leo natembea. Mimi nilikuwa na kibiongo, siwezi kusimama kabisa hivi. Familia nzima najua nimekaa shule msingi miaka 4 sikwenda shule. Na nilichagua mpaka na fimbo natembea hivi na fimbo. Miaka 4 sana. Hakuzaliwa hivyo. Sikuzaliwa sawa mzima. Hakuna kwa wetu hakuna mtu azaliwa kilema. Hakuna mtu amezaliwa akiwa na shida. Uko mzima. Na shukuru kwa sehemu kwa watu wengi wamesoma. Lakini mimi nikiwa darasa la pili kwa darasa la 3 nikapata hiyo shida. In short upande wa baba yangu mimi wameshika dini za Kiislamu. Ni upande wa mashehe sana. Hata sasa hivi kaka zangu wengi mashehe kupata na watu wanafuatia kati fulani. Lakini upande wa bibi wa mama, upande wa bibi kidogo ni waganga. Kwa mimi kuna kipindi kwa naenda kwa bibi ananipenda sana. Nachukuliwa naenda kwa bibi kwa likizo. Sasa likizo mwezi wa darasa la pili nilikwenda kwa bibi. Na kwa bibi kwa na wajua bibi wanavokana walikuu. Na hii niongee na watu kwamba si vizuri sana ukajiachia mwanao akaenda kwa bibi kumwachia. Labda huyo mwana huyo bibi au ni mtu ambaye anamjua Mungu kwa kweli. Mimi kule ndo nianza kusimika baadhi ya vitu kwa mdogo sana. Na basi leo kuna kitu ambacho kuzungumza, lakini kwa kuwa bibi ashafariki shaondoka, naweza nikasema sasa bwana asifiwe. Kwa faida ya watu wengine. Ninachokumbuka kipindi kile tulikuwa na likizo ile, tumekaa kwa bibi kwa karibu na mimi sana kwa watu wengine. Na ni mganga mkubwa sana. Yuko pale Andeni. Unajua Andeni ukisema Andeni unajua kwamba ni watu aina gani. Watu wanaingia tu na magari napanga foleni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuhudumiwa. Mimi nilikuwa naona sasa nilikuwa ni mgeni pale kwa bibi, lakini bibi akanichukua kama mimi sehemu ya mjukuu wake ambaye anampenda. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nikaanza kuhudumia nani? Wale watu nahudumia, maana ndio hii mpaka dawa sehemu fulani mwenye kiuno. Ni mdogo. Kama imagine. Na anafakaza wengine wako pale. Lakini mimi kumbe sijajua zumu yake ni nini. Aliona kuna mkono wa dawa. Sijajua ingekuwa nini. Sasa ghafla nakumbuka mimi hapa nikaanza kuugua. Na kuugua kwangu mimi hapa sio kama kwenda kupita ghafla tu. Lakini kwa ni homa ambazo kwa zipo. Kwa baba akaja akaenda hospitali, imeshindikana. Tunazunguka sabia sema hapana mrudishe huku. Hapo kipindi shule nimeshafanya nimeshasimama sasa. Niliporudi kwa bibi kule, bibi ndo akazidi kuongezea madude sasa. Sasa kumbe bibi alikuwa ugomvi na mtu fulani kwenye hiyo kijiji. Tunasema ni wasemaji wa lugha za kiza vijijini. Wale ni vikongwe wale ambao wazee wazito kwenye vijiji ndio wanaongoza. Taambia ule fulani yule akwambia jioni ifike kweli. Sasa ni miaka hiyo Tanga iko shikino kwa juu sana. Tofauti sasa hivi nchini imepigwa sana. Sasa kumbe bibi alikuwa ana vita hivyo mzee. Kwa walipopigana wenyewe, wanapojua wenyewe bibi alichofanya kuna aina majini akaja kuweka kwangu. Ilikuwa majini 30. Mimi nimekuja kujua kwa ni majini kwa sababu baada ya kutoka pale kwa bibi nimerudi zangu nyumbani
I say mimi kwa sehemu popote kwa najua. Yaani pale nyumbani kwa hamna mtoto ambaye ni mwizi. Sio watoto wa shehe. Kwa hiyo lakini niliporudi kwa bibi kuna roho ilikuwa imeniingia kwa sio kawaida. Ilifika mahali mama alikuwa anaficha hela mpaka kwenye unajua zamani kuhifadhi fedha nyumbani mapilo kwa hakuna. Mama anachukua kwenye nani ya unga, mtungi wa unga. Mnakuwa kama kwenye mtungi. Anachukua kitambaa anaficha kwenye nini? Kwenye mtungi. Mimi nikiwa masjid msikitini. Nikiwa hili nyumbani. Ile majini kwa naelekeza. Kwa sehemu fulani. Na kwa kama ni shilingi 20 studio yote nikichukua kidogo naweka kwenye pembe ya nyumba nafukia na chimba langu nilizika. Mzee akivua kanzu akiweka juu kwenye mfuko wa kanzu nikisati nikuta leo utachukua. Na mkiniuliza mimi mkavu kwani ni mtoto ambaye anasoma Qur'ani kweli. Kwani kusoma Qur'ani. Kwa hiyo kwanza masjid ilikuwa amekubali. Mtoto shehe. Hivyo vizuri. Sasa hiyo ni shoti kwamba ilienda maisha yakaendelea kama mabaya sana. Kwa mpaka wakati fulani kana lazima aende shule na fimbo. Sio watu mbaya mpaka wasema kwa hiyo hapo Yesu yupo. Mimi mwenyewe nimemshuhudia sio Yesu ameniponya. Nikaenda shule na fimbo. Watu wananicheka, wanafunzi wananicheka, wenzangu wananicheka. Mimi naweza kwenda kuingia chochote. Nishakuibia simu kipindi kile simu za dole zile. Nishamuibia simu. Shule nzima ilichapwa. Lakini hakujikaa mwizi ni nani. Lakini shule ilikuwa ni mimi. Na naweza kuchukua hiyo simu na nikaificha usione. Na sisi nilichukua simu nikampigia simu mtu nikisha tuchukua tu hiyo kitu nimefanyaje? Nimelizika. Walimu shule walipoteza vitu vingi sana kwa sababu yale majini yalikuwa kinitumikisha hivyo. Baadaye nilikuja kujua kwamba kuna majini mawili ambayo yalikuwa kiniongoza. Kumbe mimi the way naiba huku zile hela nikizificha kwenye nyumba pembe ya nyumba zilikuwa zinachukua na bibi anatuma mambo yake. Yanafanya kazi ya kuchukua mitaji kwa watu, biashara kwa watu, kwenye maduka ya watu. Usione watu leo wanalia Stella. Mtu anauza biashara nzuri ateja wapi? Lakini kwa siku anauza mda 200,000, amda 300,000, 1,500,000. Ili akija kupiga mahesabu ni shilingi 30,000, 40. Kuna roho zinaibia watu. Sasa in short ni kwamba mimi baadaye ilifika wakati hiyo nikaa nimezoeka familia kwamba huyu ameshalemaa. Baba akapeleka kila eneo imeshindikana. Kwa waganga milimani huko imeshindikana. Lakini nashukuru Mungu siku moja kwa mkutano pale Korogwe wanapaita Manundu kwenye lile uwanja wa mpira. Watu wa Korogwe nafahamu. Nikiwa niko pale sasa tunaelekea masi kwa siku ya Ijumaa. Tumetoka shule, tumerudi nyumbani, chukua kanzu yangu, nikachukua msaani yangu, junzu yangu, naenda wapi? Msikitini. Nilikuwa niko nje ya fence, nikaja kuja kushtuka. Niko ndani ya nini? Ya fence. Kumbe mbidi kupa ndani naomba kwa sababu kuna Mungu ameniambia kuna kijana yuko hapa akataka kama sifa zangu mimi sijui. Lakini alipokuwa naomba yale majini yakafanyaje? Yakapanda. Kwa wale wahudumu wakaja kunichukua kanipeleka wapi? Kwenye mkutano. Na kuja kushtuka niko kwenye madhabahu. Sijasimama maisha yangu yote. Wanaambia nani? Na jina langu naitwa Bakari Muhammad Salevuje. Sasa pale kuna nyumbani sio mbali. Zile horn speakers zinafanyaje? Zinafika. Yule rafiki yangu Ahmed akakimbia akaenda mpaka nyumbani. Ameanguka, wanamuombea kule makafiri, kimbieni. Kwa hiyo mama ndiye alikuwepo, baba yupo na dada zangu hawakuwepo. Mama akatoka na kuja kwenye mkutano. Anafika mkutanoni, mimi niko wapi? Katikati ya watu. Mama hizo kunichukua. Unasumbua nini? Bado niko vile sijapona. Niongee tu kweli. Niko vile sijapona. Sasa ilichukua muda mwingi baada kutoka hapo ni short, nimetoka hapo ile nyumbani ile tukio familia kaishajua. Baba alinipiga sana. Kwa nini umeingia kule? Umefanyaje? Mimi sikuingia. Niko nje ngajua niko wapi? Hakuna ushuhudia tena. Lakini kuanzia ile siku kuna hali kama imeshaingia ndani yangu. Yaani popote nikisikia na miaka ile ya nyuma hapakuwa na hiyo kanisa siku na vyombo unashika sema kama vyombo mimi hamna vyombo kanisa siendi. Wewe jiokoka. Bado hujampata Yesu. Mimi nilikuwa nikisikia wakiimba pambio, "Ainuliwe Bwana wa makanisa kule kwetu ilikuwa ni makanisa wameweka makuti pembeni." Makuti tu, ndani ni vumbi. Wanapiga tu ngoma. Nilikuwa nikisikia ile ngoma inapigwa, huku nachanganyikiwa. Nitafanya juu chini kimbia zima niende. Kwa nilikuwa nikienda hivyo nikijibaiba, mwisho wa siku ikawa ni mazoea. Nilipokuwa mazoea tayari imani imeshaingia ndani yangu, ikafika mahali nikamwambia baba na mama, mimi nimeokoka, nataka nimfuate Yesu. Hapo ndiko ugomvi na ukoo ulipotokea. Na ndiko ukoo mzima uliitwa mpaka wazee mimi siwafahamu Tanga mjini, wengine walitolewa sio ni Manyara, simu zilipigwa.
kwamba bana kuna kitu kimetokea na mji. Maana mzee wangu ni kaka mkubwa kwenye familia. Ana ndugu zake wengi. Walikuja pale kwa kafanyika mashangazi. Waliokuwa wanaongea kwa hekima, lakini mzee alisema mimi kuanzia leo atakekana huyu mtoto kuanzia leo hatakuwa ndugu yangu tena. Kwa mimi nikafukuzwa nyumbani, nikaa mtoto wa mtaani, baada mtoto wa mtaani nikachukua mchungaji mmoja yuko pale Tanga, akanichukua nakaa kwake. Kwa kani maisha ambao mpaka endelea kusoma mpaka nafika mpaka elimu ya juu. Ni mchungaji akanisomesha na watu wengine ambao walikuwa maisha ya kawaida tu. Kwa in short nataka niseme watu kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote. Kuongea haya yote. Na baada hayo ilipoendelea kabla sijaenda kwa mchungaji, maana ilifika mahali kilifanya kwa mchungaji na mchungaji anichukue na mimi niamini kwamba kuanzia sasa hivi namtumikia Yesu, namfuata Yesu, nilikuja kupona kabisa. Ilikuwa ni majira usiku, nilikuwa nimelala mahali, nimepumzika, ghafla ikatokea, maana dirisha la ile nyumba ilikuwa nimelala ilikuwa ni kama lami inapita. Kwa kuna dirisha pale, wakati magari yakipita usiku unajua kuna mwanga, unajua mwanga huu unapita. Magari yanapita. Kwa nilikuwa ni kawaida, lakini siku ile haikuwa mwanga wa gari. Ilikuwa ule mwanga unapiga juu ya nyumba ya bati. Kwa hiyo tukio lile in short siku nyingine nafikiri nilipata nafasi kuzungumza, ilinisaidia na nikaona mkono ambao sio mkono wa kawaida uliezoa ile bati na ukatoa ile bati na mkono ukaingia, na mimi kuanzia pale nikasimama nikawa mzima. Kwa hiyo kwa maombi ya watumishi wa Mungu yalifanya kazi na Mungu akaachilia neema mpaka leo mimi natembea. Niko vizuri, sina shida yoyote na maisha yanaendelea. Acha tumhubiri Kristo. Kwa unaposema kusudi ya kuja kwa Yesu, namba moja ni kuwasamehe watu dhambi zao. Baada ya kutangaziwa muda msamaha wa dhambi, na mimi nikapata kuwa haki, kuwa mtoto wa Mungu, na Yesu akaniponya. Ambao ni kusudi la pili. Sasa Madam Stella tuwafahamu, kusudi la pili kuja Yesu duniani ni watu kufunguliwa vifungu vyao. Magonjwa, matatizo kwenye familia, kwenye ndoa na shida zote ambazo tunawasumbua, ni watu kufungua vifungo vyao. Kwa hiyo mtu akimwamini Kristo, aamini kabisa vifungo alivyonavyo vinaondolewa. Kile kitabu nakumbuka kile kitabu cha Yohana sura ya 4, Madam Stella. Yohana sura ya 4 mstari ule 34. Yohana 4 ule mstari wa 34. Maandiko yanasema hivi, Yohana 4:34. Acha nisome kwa faida ya mtazamaji. Anasema Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki, ni atende mapenzi aliyenipeleka nikaimalize kazi yake. Yesu akamwambia chakula changu ndicho hiki, ni atende mapenzi yake alinipeleka nikaimalize kazi yake. Kwamba unaona kusudi la Yesu ni kuifanya kazi yake hapa duniani ili kutumiza kusudi lake kuja duniani. Kuna watu leo na matatizo Stella. Napoongea kuna watu wana shida na naumia kati fulani, unajua sio nisemeje, Mungu anisaidie. Watu wanatamani wapate sehemu sahihi ya kumpata Mungu, lakini wanapokadiri wanazidi kufuata hiyo sehemu wamekutana vitu ambavyo viko tofauti. Kwa hiyo imani nyingi zimeharibika, watu wengi wameharibiwa imani zao nyingi sana, waliokuwa na mlengo kumfuata Kristo wa kweli, lakini ifika mahali imani zao zimeharibikiwa. Kwa nini? Ya mapokezi ya watu fulani, watumishi wa Mungu, amda jinsi wanavyowahudumia watu. Kuna vitu ambavyo kuvizungumza ni pesa na vitu ambavyo vya ndani zaidi, si vizuri sana kuvizungumza kwenye media kama hivi. Lakini niseme uliyevunjika moyo, Yesu bado yupo. Unaweza ukafanya jambo baya na huyo mtu ambao unamfahamu, mtu wa karibu, unamwamini, lakini Yesu hawezi kufanyia hivyo. Yesu amekuja kwa ajili ya kuwasamea watu dhambi zao na kuwaponya watu matatizo yao. Na tumeomba na watu wengi Stella, watu wengi Mungu amewasaidia. Mungu amewaponya, Mungu amewainua. Kwa neema ya Kristo, Yesu anaweza kuinua watu. Kwa utaona hii Yohana sura ya 4, mstari wa 34 anasema chakula changu ndio hichi. Yaani chakula cha Kristo ni kuifanya kazi ya Mungu. Watu wanapokuwa wanaponya, kufunguliwa, Kristo anafurahi. Kwa nini Kristo anafurahi? Yesu amekuja kwa ajili ya kuvunja kazi za shetani. Na ndio maana niseme pia kusudi la tatu ambao naenda kumalizia ni kusudi la tatu ni kuharibu ufalme wa giza unaowakandamiza watu hapa duniani. Amen. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 8. Maandiko yanasema yule Elima mchawi alikuwa akitaka kumpotosha yule ambaye alikuwa ni mtu ambaye anahubiri na Paulo. Maandiko yanasema Paulo akagundua, akaambia kuanzia leo hutaona tena. Kwa hiyo kuna nguvu za giza, watu ni washirikina, wana kazi kubwa kuharibu maisha ya watu. Yupo Kristo Yesu anaweza kuponya maisha ya watu. So muda huu naweza nikazungumza namba ya simu na watu waweze kunipigia wakati wote, unanitafuta pia natumia media TikTok ni Pastor Innocent Mohamed
lakini pia YouTube channel ni Pastor Innocent Mohamed, lakini pia Facebook ni Innocent Mohamed, Innocent double N, Innocent Mohamed. Namba yangu ya simu ni 0787685582. Yesu amekuja watu wasamehe dhambi zao, watu waponywe dhambi zao, waponywe maisha yao, wafunguliwe. Lakini pia Yesu amekuja kwa ajili ya kuharibu ufalme wa giza na kazi za giza ambazo zinafanya kazi kwa hila kwenye maisha ya watu. Karibu Madam Stella. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amen. Lakini tunamalizia sasa. Umeongea vitu vingi vya msingi ambavyo ndio vipo kwenye jamii yetu. Na mimi napenda tuzungumze mambo ambayo yanatupata kila siku au maisha ambayo tunaishi kila siku. Kwa sababu ndio jamii na tunatoka kwenye jamii. Kuna kitu kimoja ambacho kipo kwenye maisha yetu. Tunaenda makanisani. Hapo umezungumza kabla hujaongelea story nzima kwamba familia, ukoo. Napenda sana wazazi wangu, napenda sana familia yangu. Ina maana hapo kuna kitu kinaitwa msamaha. Na msamaha uko wazi kwamba kabla ya kuelezea tukio unazungumza kwamba nimesamehe. Ule upendo unaonyesha kabisa kuna msamaha pamoja na yote yaliyotokea. Lakini leo tuko hapa tunafanya kipindi. Kuna watu wanatuangalia. Wamebeba maumivu, hawajasamehe. Maumivu ya familia, maumivu ya mahusiano, maumivu ya ndoa, pengine hata marafiki. Kuna jambo labda mtu amefanyia na rafiki yake. Labda kibiashara. Yes, unaona kama hivyo. Unasema kuna mtu anachukua majini, mtu unaweza kuwa unafanya biashara, upati faida, lakini kuna mwingine ameharibiwa, labda alikuwa anataka kuolewa, akaolewa rafiki yake. Mwingine alitakiwa afanye biashara kubwa, apate kitu fulani, akapata rafiki yake. Kwenye familia kuna watu wana maumivu kwenye jamii. Mahusiano ndio usiseme, ndoa ndio usiseme. Natamani uongee na watu ambao mioyo yao imechoka, na kuna wengine wameapa mpaka naingia kaburini, siwezi kumsamehe fulani. Natamani ongea na watu namna hiyo tukiwa tunamalizia. Mimi nishukuru sana Madam Stella, pointi zako zinagusa sana jamii na zinatawasaidia watu wengi. Kuna watu ambao wanatufuatilia sasa hivi. Mimi niseme jambo lolote ambalo umefanyiwa na mtu ili wewe uwe salama, kwa sababu usiposamehe kunakuwa na niseme kuna kitu kinazuia wewe kupokea baraka yako. Kumbuka Kristo mwenyewe alitusamehe sisi. Mungu atusamehe sisi. Na mpaka leo tumekuwa sehemu wanaamua. Hatukuwa tumestahili kabisa. Hatukuwa tumestahili. Ndio maana nikasema mtu ajiokoi kwa nguvu zake, bali anaokolewa kwa neema ya Kristo pale msalabani. Na kwa hiyo mtu afahamu kwamba msamaha sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili yake yule unafanyaje? Unamsamehe. Unapokuwa unasema namsamehe fulani, ujue pia kwa sehemu fulani unambeba yule mtu. Ijapokuwa ni wewe mwenyewe binafsi pia, lakini ujue unaposamehe ni nzuri sana. Mimi binafsi ndani ile miezi kadhaa kwa kweli niliona familia kama ni adui. Kwa kuwa sikuwa nimepata elimu na maarifa upande wa Mungu kama hivi ninavyozungumza leo. Kwa nikasema kwa nini nifukuze nyumbani? Nikishenda ni kuokoka tu. Mbona nilikuwa ni mgonjwa? Mbona nilikuwa na hivi simepona? Nimeanza kumfuata Yesu. Kwa nikaona mpaka baba nikamwona kama ni adui, kaka zangu ilikuwa ni adui. Milo na alama ziko usoni, unaona alama, siongee vitu vingi. Mimi sio mangati eti. Mimi ni mtu wa Tanga. Bwana asifiwe. Unajua kuna baadhi ya makabila wanakuwa na alama fulani nawekwa. Hii alama za kupigwa ziko nyingi mpaka ngani kwa mgongoni. Nilipigwa sana, sitaki kusema nilipigwa na nani, lakini nilipigwa sana kipindi niko mdogo. Kwa ajili ya nini? Na kumfuata Yesu. Walikuja kunisaidia watu kunitoa ndani ya nyumba. Mama analia nje. Damu kwenda chuze kwenye mlango zinatoka. Kwa haya yote mchungaji wangu alionilea aliniambia, mtumishi wa Mungu, ili ufike mbali lazima usamehe familia. Babako awe salama, mamako awe salama. Ujui kesho utakuwa nani. Ndio leo unajua niko hapa sasa. Tunahubiri Injili. Kwa ajili ya nini? Ya msamaha uliofanyaje? Ilibidi nitangaze msamaha. Na kipindi nakumbuka nikiwa form 3 nasomesha sehemu fulani, niko nje ya pale na kwa wazazi wangu, nilikuwa nasomesha na watumishi fulani. Nilikuwa natoka kule shuleni na kuja mpaka nyumbani kuja kusalimia. Ijapokuwa mzazi naye haitikii ile kama unavyotaka. Mimi najipendekeza, ni baba yangu, nimezaliwa. Siwezi kumtenga baba yangu. Ni hivi, Yesu akikuokoa hakutengi na ukoo. Amen. Yesu akikuokoa hakutengi na ndugu. Yesu akikuokoa hakutengi na jamii. Watu wasema ukishaokoka achana na vuta bangi. Ni hivi, nani ataokoa vuta bangi? Nani ataokoa watu ambao wanaonekana wabaya? Sasa ili wale waonekane, waoneshe upendo, ni wewe kujishusha na kusamehe kabisa. Kwa hiyo wewe mtu ambaye unanisikiliza, kubali kusamehe, Mungu atakusaidia na ipo neema kubwa Mungu atakusaidia katika maisha yako. Amen. Mungu akubariki sana, akubariki sana, na naamini kuna mioyo ya watu inaendelea kupona. Hata kama huwezi kusamehe leo,
kusamehe pia ni process, jipe muda lakini kusamehe pia kunafungua milango. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu ambaye unaendelea kutufuatilia, ambao mmekuwa mnatufuatilia sehemu mbalimbali nje na ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mungu awabariki sana. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Stella Shao. Hii ni Star TV, usiache kutufuatilia. Kipindi ni Amka na Tumsifu Mungu. Karibuni sana mtangaze nasi. Wale ambao mnataka kutangaza na sisi kupitia kipindi hichi cha Amka na Tumsifu Mungu, mnaweza kutupata kwa namba 06 280 183 06 280 183 Mungu awabariki sana. Muwe na wakati mwema. Amen. Amen. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie